kutosha tele. Karibu. Umejuaje kama niko hapa? Nina uwezo wa kuona kuliko wenye meno. Na nina uwezo wa kusikia kuliko wenye masikio. Hivyo basi, hicho kitu unachokitafuta hakipo kwangu. Jaribu kwa watu wengine. Hapana. Kitu unachokitafuta unacho wewe. Na kitu changu mimi kipo ndani ya kitu chako wewe. Kuwa mwelewa Katele. Hicho kitu unachokitafuta hakipo kwangu. Kitu changu unacho wewe. Hivi nikuulize swali. Unapata faida gani kuwahudumia hao binadamu usiku mchana? Faida ipi unaipata wewe? Nao shai kupata faida gani tangu uanze kuua binadamu? Na kunywa damu, nala nyama. Je, wewe faida ipi unaoipata kuwahudumia zaidi ya kuteseka tu? Baridi, jua, mvua, kila kitu chako, kipi unachofaidika nacho? Pole sana, kwa sababu ujui kitu gani unafanya. Nisikize kwa makini. Kabla jua halijazama, nahitaji unirudishie kitu changu. Tumeelewana? Nasubiria. Hiyo dawa nilokupa haitakiwi kugusa chini. Na huo mfuko uliobebea hiyo dawa hautakiwi kugusa chini. Hiyo dawa inatakiwa ifike nyumbani kwako bila kushikwa na mtu yoyote yule. Tumeelewana? Asante sana binti Kipofu. Asante kwa moyo wako wa huruma. Maana ninavyoondoka tofauti na nilivyokuja hapa kwako. Na nikulipe pesa kiasi gani kutokana na matibabu yako? Hapana, usinipe pesa. Hiyo pesa itakusaidia kwenye safari yako mpaka kufika. Afu mjini unaishi na nani? Mjini mimi naishi mwenyewe. Naishi mwenyewe. Na ndio maana hata nikikuta na matatizo kama hivi nakuwa nakosa msaada wa haraka. Huna wazazi? Wazazi wangu walifariki muda mrefu sana tangu nikiwa mdogo. Pole sana. Asante. Ehe, na naitumiaje hii dawa? Hiyo dawa unatakiwa kuweka kwenye maji na ukaoga siku hizo tatu. Ukishamaliza kuoga utaenda kumwaga jalalani. Asante sana binti Kipofu. Kabla sijaondoka nilikuwa na maswali mengi sana nahitaji kukuuliza, lakini hebu naomba nikuulize hili la mwisho. Unawezaje kwenda polini na kujua huu mti huu ni dawa hii, dawa hii ni dawa hii, hali ya kuwa macho yako hayana uwezo wa kuona? Kweli macho yangu hayaoni, lakini na uwezo wa kuona kuliko hata wewe. Basi ongea, Mwenyezi Mungu amekupa kipaji kikubwa sana. Asante. Basi sawa, acha mimi niwahi, maana kutoka hapa kwako mpaka kufika stendi kuna kamwendo kidogo. Sawa. Nitakuwa ninakaenda kukutembelea mara kwa mara hata kama nisimkuwa na matatizo. Haya, ubaki salama. Nakukupia uende salama. Ha ha ha!
tumbo. Tumbo. Mwachumba, weka kana mwanisaidi. Mweza kwa tumbo. Weka kaa. Nilikwambia usongee na mtu yoyote yule. Na mfuko wangu usiguse chini hadi ufike safari yako. Kwa nini umekiuka masharti? Kiukweli binti kipofu sina ninachokikumbuka. Zaidi tu nakumbuka nilikuwa napita. Nikamkuta binti analia akiwa amekaa chini. Akaanza kuniomba msaada ya kwamba niende nikamsaidie tumbo linamuuma. Nilisita mara kadhaa lakini baadaye nikajikuta tu namsaidia. Na ndipo dawa nikaziweka chini. Una uhakika kugusa mfuko? Samani binti kipofu. Ni kweli aliushika na akanikabidhi. Kipindi nilipomaliza kumuinua. Lakini mbona yule binti anaonekana ni mwema tu ana shida yoyote ile? Huruma yako umekuponza. Wema wako umekuponza. Kivipi? Nasikitika kukuambia kwamba hautoweza kuondoka kwenye hichi kijiji tena. Sitoweza kuondoka tena, kwa nini? Hautonielewa kwa sasa. Ila kumbuka, umeniingiza kwenye matatizo makubwa. Na huruma yako ndiyo iliyokuponza. Huruma yako imekuponza. Cha usiku, kwa nini unapenda sana kunizuia katika kazi zangu? Sina shida nyingine zaidi, nataka mbegu za yule mtu za uzazi. Nikishapata tu sina haja naye tena. Hapana Katele, sijaingilia kwenye mipango yako ya kazi. Nachojua mimi, kila mtu alichagua nafasi yake ya kazi. Wewe ulichagua kuroga na kuua, mimi nikachagua kutibu na kuokoa. Kwa hiyo sija kuingilia kwenye kazi zako. Sasa unataka kupingana mamako na babako? Wanahitaji hizo mbegu za uzazi za yule mtu. Ni baba na mama, na lazima utupatie. Nisikilize nikwambie. Hauwezi kuzipata mbegu za huyo mtu ingalia kuwa bado yupo kwenye mikono yangu. Labda atoke kwenye mikono yangu. Kingine, nenda kawaambie wazazi wako ya kwamba nimekataa na siwezi kuruhusu huyo kijana achukuliwe hizo mbegu. Na ukiendelea kunifuatilia, sitojali kwa wewe ni ndugu yangu, nitakunyoosha. Hizi ni dharau. Hii ni dharau. Sasa nitachukua kinguvu. Tutaona.
Wow. Kumbe dunia ndio inapendeza hivi. Macho yangu. Sioni. Matutu. Bitikipofu. Bitikipofu macho yangu sioni. Please, basi, sioni kitu. Matutu. Eh? Matutu nisikilize. Bitikipofu macho yangu hayaoni chochote. Ndio, samani, samani kwa hiyo. Matutu. Nimechukua nuru amboni zako mara moja. Samani lakini, ila kuna kazi natakiwa nikaifanye. Nikimaliza, nitakurudishia. Bitikipofu!